mitaani tu tumepitia sasa sehemu moja wapo zinazopo na fanya mambo mazuri, kukodi filamu, kutengeneza filamu, sasa kuna filamu mpya. Ni hapa Tago Magos Studio kwa DJ Magos, moja katika ma DJs ambao wanaaminika hapa chini kwetu Burundi kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya. Ni maana kwa ukitaka kila kitu kipya, filamu mpya na kuna mabango pale nini. Kitu vizuri ambao unaipata sasa kupitia Tago Magos Studio. Ni kwamba tu tume katika mzunguko ama katika mila na desturi ambayo tunayo sasa GLM team huwa tunatembelea sehemu hasa kutaka kujua wapi kazi ya muziki ya Pashini Kwetu Burundi inaelekea. Vile vile sasa tasnia si ya muziki tu, tasnia ya filamu, ile utamaduni kwa ujumla unaelekea wapi. Hivyo basi tumeweza kutembelea hapa Buiza. Nikakutana na huyo hapo. Vipi? Safi. Azima. Poa kabisa. Jina lako wale muona kufuata sasa kwa jina lako. Hapo unaongea na Kebi ambaye ndio tunamuona kwa sasa, ni Kebi anaitwa Kebi, kutoka Nite Boy tu ama mtu wa swaga tu. Unavyotaka tu gisi unajisikia au Nite tu. Kweli. Yeah. Na tuambia sasa Kebi, tunafahamu kwamba katika siku za nyuma tu siku mbili tatu ama miezi miwili mitatu ya nyuma uliweza kuachia sana video mbili ambayo moja inaitwa kwa jina la My Princess, nyingine kwa jina la My Princess na wako. Wako ambao wengine waliacha watu sasa utatani mitaani vijueni kote, sasa sehemu zote wanazidi kuzungumza, wanasema kwamba Buiza sasa ina beat ya South Africa. Nitwambie sasa, mbona umechelewa? Hatuoni vipi? Kwamba tunipo hiyo ni kwamba unasikilizia, sio unajua game, na kuna wakati mtu anafanya nyimbo watu wanakusikia sana, kwa hiyo tunataka ufanye coming. Ya ukifanya utafanya kaya coming, inabidi kwanza urudi nyuma kidogo ili uone mwaiko mbele yako, ili inabidi umkamate na kwa ni fresh kwa nyuma. Sasa ilikuwa imelazimia ufanye video mbili kwa mpigo ili watu waweze wazipokee, maana walikuwa shadai mengi, washabiki wangu wananiuliza sasa kwa vipi, kwa wapi, sijui nini. Kabili nikaa nikafanya video moja ilikuwa ni wako na ikawa My Princess, ilitoka nyimbo moja na video kwa pamoja, kwa sababu ilikuwa na siku nyingi ni kwa watu walikuwa na kiwi kabisa na mimi. Sasa ilibidi tu video mbili kwa mpigo kwa kama zawadi, yani kwa mashabiki zangu. Nilikuwa nimefanya hivyo, watu walipokea fresh, walipokea fresh. Nimepokea support kutoka kwa watu wengi, wanasema kwamba kazi nzuri na mimi nikashukuru kwa kazi. Nimepokea fresh na nikasema tupoa. Na siku zijazo pengine wale ambao wanakufuata kupitia GLM TV, unawaambia nini hasa, unajipanga vipi hasa kimuziki zaidi? Kwanza kama siku tatu zimepita nimeachia nyimbo mpya ya inaitwa Numbeshe ya kwa Kirundi, yani nyimbo mpya nimeachia audio ya, na kama ahadi naweza nikawapa watu ya na waidi video kali ile mbaya kali tena sana, yani kama kawaida kisa na vinyo na kuishi zemo wa murundubi kaburi tiro kubira wikwi ni watawikare uko kwishira nko kuneri nima no kusiga na marina you don't like me my sweetie uyu numbishi nazikotara umubishi. Yeah, me too. No, don't like me. No, you don't love me. No, don't like me. No, you don't love me. No, don't like me. You don't love me. You don't love me. Hivi lakini wewe mara kwa mara tukuoni kwenye tamasha, kwenye show tofauti. Kwa nini hasa? Au kile kitu unaitaka cha kujipa. Unajua mtu anatakiwa mtu kwa katika game. Hata ukishuka kwenye chat, ila kitu kama heshima usitupi. Na ndio maana mimi naona jinsi na ile heshima, sio nipenda kufanya show kila sehemu yote, ili hata kwamba sio kwenye chat nikafanya show, mimi nataka nifanye show ambayo mtu anahitaji kama kwenye show. Kama watu wanahitaji kwenye show natakiwa niwe, lakini kama hawanihitaji sitaki, ndio maana ndio natupana ile kutupa heshima. Na kwa sababu tupa heshima, najilinda sana na heshima. Ana muda sana anagonga ukuta. Tuwage basi na kapela la Dondo ambayo ni nyimbo yako mpya ambayo pengine kwa sasa inasimama vyema sasa katika gwaride nzima ya Guja Flame. Kama chacha saa ambayo ni machache tosha, ambayo mwanamuziki sasa Kebi akizimana Yusuf mimi lake halisi au anapenda kumuita Kebi Boy ameweza kufahamisha usikana pengine na mipangilio yake ambayo anatarajia kuifanya hivi karibuni. Huyu hapa ni mmoja katika waimbaji wa nyumbani hapa nchini kwetu Burundi ambao wanafanya vizuri katika game nzima ila muziki. Ni maana kuwa katika mizunguko yetu ifikapo sasa siku za karibuni tutaweza kuwafuata wengine ambao tutakuwa tumewasogelea, tumewafuata mahali ambapo walipo, na sikali pia tunataka kujua wapo wa mapya wapo walipo kwa sasa, wapo ambao walikuwa kwa jana na wapo wanapoelekea. Big up sana sasa kwa timu nzima, na usiende sana kwa mchukuzi kali wa
kuweza kushoot. Nashukuru sana kwa kazi nzuri. Hamidu Hassan alikuwa anikuletea sana moja kwa moja sasa fridge hii, na imani kuwa ni mmoja sasa katika faraja ambao umeweza kuipata wewe ambaye ni shabiki sana wa muziki kwa nchi Burundi bali kote ambapo ulipo. JLM hatuchoki, huu ni mwanzo, bado tunaendelea. Shukrani sana.